Naam, sudari kabisa mpenzi mtazamaji, karibu tuendelee kujuzana. Na naibu wa rais Rigathi Gachagua amewahakikishia Wakenya kuwa bado anamuunga mkono bosi wake Rais William Ruto, huku kukiwa na tetesi kwamba kuna mgawanyiko kati yake na bosi wake. Akihutubia wakazi eneo la Karatina katika kaunti ya Kirinyaga, Gachagua amewajibu wakosoaji wake na viongozi ambao anasema wameonekana kuibua shaka kuhusu uaminifu wake kwa Rais Ruto, akisema kwamba anasimama kidete naye amejitolea kuhakikisha anatekeleza wajibu wake ipasavyo kama naibu wa rais. Zaidi ya hayo, Gachagua amesisitiza kujitolea kwake kuwasaidia wakulima wa kahawa eneo la Mlima Kenya, akisema kwamba ni njia pekee ya kukabiliana na changamoto zinazowakabili. Anaitwa Grace Hati, ripota wetu anatuletea taarifa hiyo. Huku kukiwa na madai ya mizozo kati ya naibu rais Rigathi Gachagua na rais William Ruto, Gachagua amewahakikishia Wakenya kuwa uaminifu wake kwa bosi wake bado uko imara. Naibu rais amezungumza hayo wakati akitangamana na wakazi wa kaunti ya Kirinyaga, aliko wakashifu wakosoaji wake akisema anaelewa kazi yake vyema na atahakikisha kuwa ametimiza wajibu wake wa kikatiba. The unity of this region is not negotiable. You leaders may be divided in opinion, but wananchi nikiwasikiza, na mimi ni mtu ya kusikiza ground, we are united to a man. Mimi, I know my job. Wewe kama ni mbunge, you cannot supervise a deputy president. Wewe ni waziri, you cannot supervise a deputy president. Kama unataka kuwa deputy president, kwenda tafuta President William Ruto, ndio anapeana hiyo kazi, akupe siku yako ikifika. For now, fanya kazi yako. Aidha, Gachagua ameweka wazi kuwa hakuna anayeweza kumtisha na kuwa anasimama kidete katika imani na kanuni zake. Mzozo kati ya wawili hao unadaiwa kutokea kufuatia malumbano kati ya naibu rais na viongozi wanaodhaniwa kuwa washirika wa karibu wa Rais Ruto. Gachagua alishutumu waziwazi baadhi ya viongozi wa karibu na Ruto kwa kusababisha migawanyiko ndani ya Mlima Kenya, huku akiapa kutatua za juhudi zao za kuvuruga umoja katika eneo hilo. Sisi watu ya Mount Kenya region, sisi ni wazalendo wa Kenya, na sisi we are nationalists, we are not tribalists. Kwa sababu sisi uchaguzi uliopita tulikuwa na candidate wetu naitwa Mwaura, hatukumpigia kura. Kama tungekuwa wa kabila tungepigia yeye. Uhuru Kenyatta mtoto wetu alikuwa ametuambia pahali tutaenda. Tukasema hapana. Tulichagua William Samoei Ruto. Gachagua vilevile amezungumzia masuala ya wakulima wa kahawa eneo hilo, ambapo ameahidi kukabiliana na vikwazo vinavyoathiri uzalishaji na faida yao ili kuboresha mapato yao. Nikiwa hapa nitangaza ya kwamba tulikuwa na mkutano wa baraza la mawaziri tukiongozwa na rais wetu William Ruto, na tukapitisha 6.9 billion ya kulipia wakulima wote wa kahawa madeni yao. Na hapa Kirinyaga mtasaidika. Societies yetu pale Gichogo, pale Central na pale Ndia, Mwea kuna kahawa, watasaidika. Na mimi nataka nikiwa hapa niulize hao society officials walete madeni yao yote within zile siku tulipeana, sitaisha Tuesday, walete kwa Ministry ya Cooperative, tuwalipie hayo madeni. Nikiripotia Dira, mie ni Grace Ahati.